the impact of bipartisan talks to Kenya. Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia za hizo umeongelea Kalonzo sana. Unasema oh 2027 na msupport Kalonzo. Mimi nataka kuambia hivi. Kama mtaki kusupport Kalonzo, pia mwachane na wasichana wetu wa Wakamba. Tukae na wao. Kama mtaki support Kalonzo, mwachane na wasichana wetu tukae na wao. Nimesikia mtu akisema hapa Kalonzo amemea kitabi after kwenda Bomas. Mimi nataka kuambia hivi, Kalonzo amekuwa na kitabi na Kalonzo hajakosa kichokula. So Kalonzo aendelee kufangilia pesa pale Bomas. Kalonzo yuko na familia. Wakati Raila alienda Mombasa, bona mkuongea sasa hizi, bona mnaongea? Alienda Mombasa. Kuko na video. So Kalonzo fangilia pesa kabisa. Mimi nataka kuambia hivi. Bomas haina impact kwa common mwananchi. Unless mwananchi alete mwananchi revolution ndo mtasaidika. Lakini pale Kalonzo, acheni Kalonzo atengenezee Ruto office ya opposition 2027. Tunajua vizuri sana kwa ground Ruto hayuko popular. So acheni Kalonzo atengenezee Ruto office ya opposition. Why ODM party avoid the youths in Kenya? Mostly Babu Owino. Mimi nataka kuambia hivi. Na ukweli unauma. Mtoto asikiangi mshuto wa babake. Na ni ukweli. Mtoto asikiangi mshuto wa babake. Mimi nasikia. Na mimi nataka kuuliza hivi. What if baba amue wanyonya aende asimame Bugoma? Ni nani anaweza nini? Baba akiamua wanyonya aende asimame Bugoma na babu asimame hapa Nairobi. So mwache pipindi zingine ndogo ndogo. Babu pia ako na bright future. So mkanyangie baba afanye vitu zake na mali mzee anaweza ona, pia sisi kijana tuwezi ona. Bishop Ole Sapit, huyu ni mjinga kabisa. Huyu ndo alifanya tunyang'anywe hiki kitu. Kama angeomba huyu mtu tungekuwa na tungekuwa state house. So huyu Ole Sapit hata sitaki kuongelea. Asante sana wananchi. Sawa, asante sana.